A very good evening to you, ladies and gentlemen. Welcome to KAG TV. I'm your host, Rabbi Lucas, and today on in studios, we have none other than KAG himself. Welcome to our studios. Yes, kindly introduce yourself to our audience. Audience, you go what? No, not to camera. Yes, please, sir. Oh, hey. Aparisanyo wa Kenya? Kwa machina ni kasacho gresa manye eke epris kira maine mwana umaupisi makuma manye oseve ama ukipenda unesanita melody mara kwa manye lakini sokoro yangu papa yangu na kila mtu kwetu sokoro ria babo ria antio mabo oyonde pato kwa nanitaka kimanye mgo soro na ukipenda unesanita kisi eya wesi kisacho kisi asante kisacho I'm pleased to have you here today. Okay, let's go straight to our questions. From my records I'm told that you're a student. Are you a student? Which school? School of Thought. School of Thought. What course do you partake? Hapo kwa course unajua anajua na kwanga na bibi yangu Nyalinda. Natuwa na sina kama nipatia presa mingi, presa Monday, presa Sunday. Lakini sasa mimi ni nani? Nilichanga nyumba kando ya kwaos. Ndiyo atatisenia kupeleka presa huko. Lakini sasa unachua chana alinikwacha. So sahi, I am not pursuing anyone. The only thing I can pursue after ni Emikos K. Na ile kosi ingine nafanya ni of course, because. Na ukiwaka isi sote pamoja hivi, itakuwa nafanya nga tu intercos kwa ufubi. Okay, what else do you do? I usually do very fine. You do very fine? Yeah, even right now. Okay, Kisii Airways Gesacho, what is your take on the state of the country right now? The state of our country, it is not the American state, it is not the European state, it is not the Sudanese state, it is not the Djiboutian state, it is not the Ugandan state, it is not the African state, it is not the United States, it is the Kenyan state. Okay, so just look at that camera right there and give us your parting shot. Aparisanyo kwa Kenya, friendrisema kwa machina naito kasacho, vile samanyo yama ukipanda kisi airways, na vile rapida miniulisa, sina parting shot, lakini ile siku ingina nikikuja, siku fasuruari. So, ile parting shot nitakucha nayo kwa hiyo ningine nye tutakucha kutani. Okay, thank you very much for coming today to our studios, to our show, Kisii Airways Gesacho. I was pleased having you. Thank you. It was a nice show. Karibu siku nyingine, sindio? Nikaribia, usichari stand, mahali niko tu hapa. Sawa, sawa. That is it, ladies and gentlemen. Thank you for keeping it KAG TV. Ladies and gentlemen, see you next time. Till next week, see you when you see me. Ngocha, see you. Wako wapi? Mkukwapi, audience?